Mimi nataka niingie kwa mada na sitaongea sana. Kwa sababu tushaongea paka tukafika final. Na mnajua timu ikifika final ni nini huwa inatokea. Mnajuanga tu. So hii maneno ya maandamano jana mimi nilikasirika sana. Lakini kwa sababu nikajiuliza, nikajiita kama mkutano, kama baba ndio komanda. Na alikuwa amepanga ya kwamba kesho tunaenda vita. Na before ifike kesho amekuja kuambia samahani. Ile vita nilikuwa nimepanga kama mimi komanda nimeahirisha. Wewe ni nani? Uende hizo vita. Ukienda utauliwa. Kwa hivyo nataka niseme wale ambao wanasema Raila Amolo Odinga ni muoga. Nataka nikuambie mama yako ndio muoga ushago. Raila Odinga si muoga. Watu wengi walikuwa nasema ya kwamba atumheshimu Raila Amolo Odinga hawezi wekea Ruto maandamano. Maandamano imewekwa mara ngapi? Sipidi tumesha hata tusipoingia. Lakini hakuna kitu nafanyika. Sisi tuko sawa. Tuko sawa kabisa. Pale town ni bora sisi tusiingie na kitu isifanyike. Maduka imefungwa, ushuru haitolewi. Sisi tuko sawa. Na Ruto ndio muoga. Ruto angekuwa si muoga, angekuwa anafuata mtu kama Okanga, mtu kama Moshi, mtu kama Gaucho. Afate kinara mwenyewe. Mahali maji inamwagwa, hiyo shimo unaenda unafunga. Unaenda unaonana na Raila one on one. Na sisi ukishaonana na Raila one on one, kwanza tutauliza swali ya kwanza, askari gani amemweka pingu? Hiyo ndio swali ya kwanza. Swali ya pili tunajijibu. Mwenye anaenda na mguu huyu askari anaenda. Mwenye anaenda na mkono anaenda. Mwenye anaenda masikio anaenda. Mwenye anaenda macho anaenda. Mwenye anang'oa chini anang'oa. Raila Odinga ni gwiji ambaye ameokopesha Ruto, na ndio unaona Ruto anatetemeka, anaita watu wengine kutoka nje watu wakina Kutires. Wakati Amerika inaenda uchaguzi, huwa wanaita Raila nje. Huwa Raila anaenda huko kama Ruto. Kwani Kutires ndiye alichagua Ruto? Tunaambia Kutires, pack and go. Hapa ni Kenya na hii ni ngozi ngumu. Na ngozi ngumu imechoka na maisha ngumu. Juzi Ruto alikuwa kwa sherehe ya atuoli muoga kama amende. Ati Ruto anasema Kenya hakuna kazi, wasichana wote waende Saudia. Wasichana wavulana wote waende Saudia. Aongoze nani? Ruto, mimi nakuambia hivi, beba wakale wa Baringo, jawana kazi. Peleka Saudia. Beba wale watu wa Baringo wanakufa njaa, hawaogi, hawakuli, maisha mbaya, na wewe ndio rais wa Sogoi. Sisi tumejipanga, watu wa Nyanza hakuna siku utasikia roli ya mahindi imeenda Nyanza ama imeenda Western. Tunajua kurusha mawe na tunajua kulima na tunajua kuzalisha. Nikimalizia, Mr. Speaker, William Samoei Ruto tangu aingia kwa government amekuwa tu na porojo. Yeye anatenganga tu. Nimetenga. Nimetenga. Hata juzi amesema ametenga 100 billion za IPZ. Yaani yeye kazi yake ni kutenga. Wakati alikuwa waziri wa mahindi alitenga na akaiba. Amekuja amekuwa deputy president. Uhuru Muigai Kenyatta akatoa pesa ya Kimwareri. Akatenga, akaiba. Okanga toboa yo. Sasa tena amekuwa rais. Baada anatenga nyumba, baada anatenga pesa ya nyumba. Nikupigie hesabu, hata kama wewe hauko na akili mzuri, chukua kanikileta yako wewe mfanyakazi wa umma. Upige 300 unapata 10,000 kwa mwezi. Ikatwe 300 15 years. Hiyo utapata ni karibu 53,000 hapo. 53 najenga nyumba hata ya matope. Na Ruto anajua utakuwa umetoka, utaenda kudai hiyo pesa nani? Ruto amekosa pesa, amekuja na plani yake,
Na sisi tunasema William Samoei Ruto. Mimi wanasema kila siku. Mimi kama Okanga. Raila Molo Odinga ndiye alichaguliwa kuwa president. Na namalizia kusema hivi. Kama baba hiyo tebo ni ya kukufanya ukuwe rais, muongei. Lakini kama ni ya kupeleka mkono kwa Ruto, mama yangu wako ushago, anatamani mkono yako. Nitamubeba na fea yangu, umusalimie. Akija Ruto ushago, mimi tuanze maandamano. Na kama unaendelea kuahirisha maandamano, after 30 days, usipo kuja na ripoti mzuri. Mimi hata kama sijui kuandika, nitatafuta yule mtu ananiandikia barua mzuri. Nipelekee Koome. Nimwambie sasa naanzisha maandamano ya kung'oa Ruto. Juu sasa baba utakuwa, hapo utakuwa umetuchallenge, lakini utakuheshimu, utakaa kando, ujionee kivumbi. Sasa ile kivumbi itakuwa Okanga versus Ruto. Okanga versus Ruto. Clean sheet. Hiyo itakuwa clean sheet. Speaker, nikimalizia maandamano ya kwanza, tumekuwa away, tulitoka tutu. Hii ya juzi, tumengangana kidogo, tukatoka jiji. 1-1. Sasa hiyo ya mwisho yenye inakuja, Ruto tunampiga 3-0. Na tubembelezi, na hiyo tume over 2.5. Hiyo itaingia. Thank you very much.